kanisa. Mheshimiwa naibu wa rais, kuna jambo ambalo tumeona kwa magazeti. Hii maneno ambayo inasemekana kwamba pengine serikali hakuna pengine maelewano na mambo mengine, wacha niseme those prophets of doom hawana nafasi katika Kenya Kwanza. Sisi tumesimama na tumeungana pamoja, na ninajua kwamba wewe na mheshimiwa rais mtafanya kazi vile mnafanya, na tunajua kwamba ile agenda ambayo tuko nayo tuko Kenya Kwanza mtakamilisha. Oblate naona pia mambo ya Kingpin. Ningependa kuambia wale ambao mnafikia kwamba kuna mambo ya Kingpin katika taifa hili, hakuna. Mheshimiwa rais amekalia kiti na naibu wake. Na kama kuna Kingpin ni mheshimiwa rais mwenyewe, na ni mheshimiwa makamu wa rais ndio yule ambaye mnasema. Kwa hivyo ninasema kwamba tuwaje mambo ya siasa, tufanye maendeleo, na ndio Mungu atatusaidia. Asante sana mheshimiwa rais, makamu wa rais, karibu. Asante, thank you. Thank you mheshimiwa Chelorot. Acha nimkaribishe mheshimiwa Kaguya kutoka kule Embakasi. His Excellency the Deputy President of the Republic of Kenya, the clergy, the congregation, all protocols observed. Majina yangu ni Gakuya, mbunge kutoka Nairobi. Na unajua jogoo ya mashambani haiwezi kuhoa kule mjini, nayo ya mjini ni ngumu sana kukohoa mashambani, lakini nitajaribu kidogo kukohoa mashambani kwa sababu pia sote tumetoka mashambani. Yangu leo ni furaha kuu kuwa hapa na nyinyi, na Nandi si eneo mpya, si eneo mpya kwangu. Nimetembea mara mingi Ardai, nimetembea Emwen, nitembea sehemu zingine hapa, na tumekuwa na wabunge hapo awali kwa sababu hii ni kipindi yangu ya tatu katika pale bungeni. Kwa hivyo wabunge wengi wale tumekuwa nao hapo awali tumekuwa tukitembeleana. Yangu leo ni kusema tulitafuta serikali hii, na kwanza nashukuru sana kwa kanisa. Makanisa yalituunga mkono sana, na mpaka wakatuchikilia kwa maombi. Hata wakati moto ilikuwa inaonekana kama itatuchoma kule Bomas, bado maombi ikazima moto, na siku ya leo tunajivunia kuwa na serikali. Mimi ningesema kule Nairobi nyinyi mlikataa kuwa mkipiga kura kule, kwa hivyo mnatuumiza kidogo kule, na ndio unaona tulipata upungufu kidogo wa kura Nairobi. Rais alipata kura karibu 600 hapo 580, lakini kama mungekuwa unapiga kura kidogo, kwa sababu unamjua kura hiyo timu nyingine ni moja, ikituangukia ni timu kubwa, sasa tungekuwa hatungepoteza viti kadhaa. Lakini tumechora na rais, na tumepanga vile mikakati itachorwa tuweze kuwa tukipoteza kura za jiji, kwa sababu pale jiji ni mahali muhimu sana na tunafaa kuilinda. Yangu nitasema nyinyi kama wakulima hapa tunawategemea sana, kwa sababu kama unga itateremka bei italingana na ukulima wenu wa mahindi na vile mtateremsha bei ya mahindi. Kwa hivyo naishukuru serikali hasa kuangusha input ya fertilizer ili iweze kupatikana kwa bei nafuu, ili mkulima aweze kupata mapato bila bei ya juu sana, ili hata bei ya gunia ya mahindi iweze kupunguka kidogo, na gunia ikipunguka kidogo ndivyo tu mwenye mira ataweza kupunguza unga pale kwa kusiaga. Kwa hivyo tunawashikilia sana, na serikali imewashikilia sana, na hasa wakulima kule wa majani na kahawa. Naona naibu wa rais ameshikilia na hiyo nafasi ameikamata sawa sawa, na ameirida vizuri, na inabakia kidogo tu kahawa hapo na atanyorosha ile tu. Nitapea ujumbe hiyo propaganda, mnasikia mambo ya mlima. Naibu wa rais ameshikilia mlima sawa sawa, na mlima anaiunganisha na mlima mahali ipo leo. Tunasonga, ilipiga kura dhuruni 87, lakini sasa hivi na wahakikishia tukienda 2027 tutaipiga 100%. Kwa hivyo kazi yake ameishika, ameilinda, na mtu akiwatanganya hawa watu wa magazeti kwamba kuna vita kule Central, kule hakuna vita hata kidogo, na naibu wa rais ameshika, na yeye ndio in charge, na hatuna wawili, na hakuna vile tutakuwa na senge wawili kwa wakati moja.
yeye ndiyo mwenyekiti, na nimeshukuru vile mmesema kwamba tuunge rais wetu mkono ile tulimwambia yake kumi amalize, alafu hapo mwingine mtatuamulia. Asante sana. Asante. Nimeogopa kumkaribia, nimemwona mtu mkubwa, lakini kwa sababu yeye ni chairman wa trade, na nimkaribishe pia vice chair kule bunge wa trade, Honorable Marianne kutoka Aldai.